kila mtu anafaa kufurahi kula na kunywa na kufurahi na kitu ambacho kama ni halal. Leo ni haram mtu kufunga. Kwa hivyo tunafurahi, tunashukuru Mwenyezi Mungu, hii ni furaha ambayo kwamba sherehe inakubali. Na vile vile Eid yetu ya pili ni Eid al-Adha ambayo kwamba inakuwa katika mwezi wa Dhulhijja, Desemba ya Kiislamu. Na hiyo pia baada watu kutekeleza ibada ya Hajj, basi wengine hapa pia wanafunga Ramadhan, basi watu wanafurahi siku ya 10 ya hiyo Dhulhijja. Na Eid ya tatu ni Eid ya wiki ambayo kwamba ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ndugu zangu, siku ya leo tuna furaha kubwa, na mimi nilikuwa na bahati ya kusalisha, nashukuru Mwenyezi Mungu, na tunaomba tulipe ajili kubwa kwa hiyo wale waliosali wote, na tulikuwa tumeomba Mwenyezi Mungu ili tusali kwa pamoja. Tulikuwa tunaogopa mvua, lakini Allah ametusimamishia kwa muda na tumesali, na hiyo ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.